na kufikishwa katika nyumba ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa Pwani B, Bwana Shabani Kasamia, na huku wananchi wakifurika kwa wingi kuja kumshuhudia. Katika hali ya kushangaza, mnyama huyu alilia baada ya kusikia mmoja waliokuja kumwangalia akitoa lugha ya matusi, kitendo ambacho kilimuuzi na kuanza kumwaga machozi. Zaidi, mwenyekiti wa serikali ya mtaa anaelezea. Katikana jana usiku, kuna raia mwema aliniambia na kuna mnyama kama huyu. Kwa nikaenda na mke wangu usiku, bai saa 6 saa 7 usiku. Saa 6 na nusu Na sisi tukaenda, hivyo muona kwa kweli ikabidi tumchukue. Kwa sababu tunajua huyu ni nyara ya serikali kabisa. Kwa hiyo tulimchukua tukamleta hapa sehemu salama. Tukamhifadhi. Tutaka kumweka kwenye mabanda huko, lakini tulivyoona dalili zake wanamsema kwa mabaya, tulimlaza hapa sebleni. Na naona ametoboa toboa wavu, amepanda mpaka juu kule. Anataka kutoka. Ina maana kama kungekuwa hamna hiyo magrill, angeweza kutoka. Na kama tungemfungia kwenye banda kule, angeweza kutoka. Kwa hiyo baada ya hapo basi tumekesha. Tulivyoona anakatakata wavu, tukaona sio pa kulala. Unaweza kulala ukuta asubuhi. Karibu mpaka saa 9 usiku. Saa 9 usiku ndio tukaingia kulala. Baada ya kuona kwamba anapanda lakini anashindwa. Kwa hiyo kwa kifupi ni hivyo. Kwamba tulioambiwa na raia mwema, kuna mnyama yuko jirani hapo. Ushawahi kumuona kabla kwa kuona? Sijawahi kumuona. Namuona kwenye video. Basi sijawahi kumuona. Huyu ni mmoja ya kundi mmoja. Kule nyumba za boko kule. Huyu ni mkubwa sana. Huyu mama akakuona. Hebu nyanyua uso basi tupone. Ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Pwani B, Bwana Shabani Kasamia, akizungumzia kuhusu kupatikana kwa kaka kuona. Nikiripoti kutoka Pwani, mimi